kuna kitu moja nataka kusema. Mimi nasemanga tu moja. Na leo ni moja tu ili nikae chini. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Nafikiri ya kwanza ni shukuru siku hii ya leo kwa Mungu kutupatia nafasi, give us opportunity to celebrate. To celebrate the patron of this church, isn't it? St. Joseph the worker. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa kupatio hiyo nafasi. Mimi niseme nilikuja hapa beginning of the year na mukaniambia maneno ya hii siku. Kwa hivyo nikuwa tunagoja nialikwe. Na I want to thank Father for giving me the opportunity and inviting me. Nataka kulicognize His Lordship Cleophas Oseso kwa ile kazi mzuri anafanya katika hii kaunti yetu, chachi yetu, diocese ya Nakuru. Na vile ni mtu hands-on. Sini kweli? Mtu wa hands-on. Especially kwa ile maneno ina affect wa Kristo wetu. Hata niliona wakati ya Maimahio floods, aki rally the people together, wakachanga pesa na ikakuja kule kusaidia watu wa Maimahio. Na effort zake the bishop in promoting education. Na unajua ni wapi ana promote? East for Court initiative. So umeona hiyo jana alikuwa huko West for Court akipromote nini? Education ya watoto wetu. Simumpigie kwa hivyo bishop, we are so proud of you and we are very happy to have a bishop ati amelelewa hapa katika Nakuru County na natujua sisi wote. Kwa hivyo hata father akisema amekuwa hapa mara tano, huku ni kwake. Hii Nakuru yote ni kwa, hata kwetu kule Naivasha na Muonanga ako kila pahali. Kwa hivyo tushukuru Mungu, tusahau kushukuru Mungu kuwa na Bishop Oseso. Kutoka hapo nilisema nikija any church nitakuwa nakuja na lala hapo usiku, natembea. I was surprised kuona hapa hii estate zote ni darkness. Sini kweli? Usiku wote ni darkness. Kwa hivyo nafikiri MP wetu amekuwa hapa, the county government wako hapa, at least wajue shida iko wapi. Sini kweli? Tumejua hiyo maneno tena ya floods, the stormy waters. Sini kweli? Hii estate niliona ya Mwariki estate maji imeingia na imefagia. Sini kweli? Kutoka hapo Eldoret Road nafikiri hiyo ndio ina hold maji, isn't it? Kwa hivyo viongozi wetu wa hii sub county ward wahakikishe hiyo maneno yote wametengeneza. Tuko pamoja? Nilikuwa hapa, kuna wale pengine hawanijui kwa sababu nimeona sasa kanisa imejaa kuliko vile ilikuwa. Nasemaga every time, asanteni sana. From the bottom of my heart, asanteni sana kwa kunipatia hii kiti ya kuwa senator wenyu. Singejua umuhimu wa senator. Nataka muangalie na macho sana. Uchaguzi yoyote muwe mnaangalia senator ni nani mnachagua. Mukianguka kwa senator, kaunti imezama. Kwa sababu ka senator ni wa oversight. Na atasema ukwe, mumupende, msimupende, atasema ukwe. Kwa sababu ya anamaliza ile kasi mulimupati, na amesoma hiyo JD vizuri sana. Anajua ni alende kule, alete pesa. Kama sasa by February, 18.6 billion. Imeingia wapi? Bila kuhesabu on source revenue. Na kazi yangu ni kuangalia hiyo pesa kama inafanya kazi na inatakikana.
Kutoka hapo, representation. Lazima tupresent kila mu, kila mtu. Na ndio naona, usipokuwa na senator, ndio anasikiza watu, ndio anajua mashida ile iko na watu. Hiyo ingine kuhakikisha ile sheria naunda ni favorable kuliko, I mean kwa watu wake katika county na Kenya mzima. Sasa nimesikia maneno the incoming MP. Kwa sababu naona kama umepewa hiyo kiti. Sijui yeye anaenda wapi, lakini nisikia anapewa, alipewa senator. Kama ataweza hii kazi, ako karibu. Amekaribishwa. Lakini nimesikia akitaja maneno ya War Memorial. I just want to tell you, na wa Kristo na muendele kuomba. Nilipeleka mjadala, I mean petition katika Senate. Na hiyo sasa the county government led by Susan Kiheka, Her Excellency Susan Kiheka, tuko wameitwa na committee ya Senate on Friday ili wakuje wa explain kwa nini hiyo hospitali ilifungwa hivyo. Na kitu inaweza fungwa, hakuna shida, inaweza fungwa. I hope the camera is not on ikisema hivyo, inaweza fungwa. Lakini njia ya kufunga ndio tunataka kujua. Kwa nini watu wagonjwa walitolewa machine? Si ni kweli? Hiyo lazima tuulize. Unaweza funga hata hii kanisa, lakini hatuwezi fagio na vifagio na maji na nini? Nituambie vizuri tutoke, tupoe time ya kutoka. Si ni kweli? Kwa hivyo tuombe by Friday sisi wote tuende pale, mimi as a senator, the county government there, ili tuambie committee ya health kwa nini watu wetu wa Nakuru walifanyiwa hivyo. Tuko pamoja. Kutoka hapo, as my oversight, kuna kitu moja nataka kusema. Mimi nasemanga tu moja, na leo ni moja tu, ili nikae chini. Nimesema sasa nikija kanisa nitakuwa tunasalimia watu na muambia muko, kwa sababu niliamua nitakuwa rafiki wa hii kanisa na nitatembea mara mingi. Najua viti yangu mlipata. Si mlipata ile viti tano? Muliletewa. Asanteni sana. Na tutaendelea. Nilisema tu nitakuwa nakuja na mkumbusha tu my oversight role. Hii kazi rahisi, wacha nimwambie. Hata Gekalia kama anataka kuja kuichukua apange laini. Pengine nitamwachia. Sasa pending bills. Inaitwa nini? Hiyo ndio inamaliza biashara za wananchi. Hiyo ndio unafanya watu wana biashara wajiue. Na sasa county government hii yetu, kwa sababu ni yetu, mimi ningangana naye ingie. Walikuta wakati wali na Bogwa, His Excellency Bogwa, although hata hao, hiyo tunataka kumaliza, kutakuwa na pending bills, lakini alikuta 702 10 years 702 billion. Saa hii ni 1.56 billion, 1 year. Mutakubali? Munanituma kule niende niseme, kama pesa hairipu ya pending bills, ile pesa nasukuma ikuja kwa ground, nisimamisha kwanza? Tusimamisha kwanza? Munataka hivyo? Kwa hivyo, hapana. Kwa hivyo, mutaumia, mumeona mutaumia. Lakini tunauliza the county government, najua wako hapa. Tafadhalini, that rate, they are pending bill from 702 to 1.56, 1 year. Within the 5 years, tutakuwa kwa 10 billion tukicheza. Sini kweli? Na hiyo pesa ni ya nani? Sini watu walienda kwa banku wakakopa pesa, wakapeo kazi ya kuchimba mitaro, ama kupanga whatever walipanga. Kutoka hapo, wakaenda kule, wakanyimwa kulipwa. Wakinyimwa kulipwa wanafanyiwa nini? Sini kuchoto wanachotwa. Kwa hivyo mukiona seneta akilia, seneta akisema hii itaifanyiki, munanisaidia na munaombea hii serikali yetu, especially hii ya county government, ili elewe ati wananchi wale walituchagua hatutaki kuwaona wakiteseka. Our national government inafanya kazi. Si unga imeshuka? Unga imeshuka? Mafuta imeshuka? Dola naye jana nikaona 300 billion. Ina ile pesa yule analipa tax anajua. Penalties na interest. Si ilikuwa waived? Imekuwa 300 billion. Nisikia hiyo ni economy ya Uganda na Rwanda ikiwekwa pamoja.
Kwa hivyo, tushukuru serikali tuende tu tukiombea the national government so that iende tu ikiangusha vitu na maisha yetu irudi pahali ilikuwa ama pahali tunataka. Yaani cost of living iwe nini iletwe chini. Kwa hivyo kazi ya senator ndio hiyo, kuangalia aone maneno vile inaendelea, analete pesa, anahakikisha oversight anaifanya kutoka I'm summarizing. Kutoka hapo ahakikishe kila mtu anajisikia ako hapa nyumbani. Ya mwisho kwa county government, tafadhalini, hii disaster management tufanye kazi iko. Kuna family iko hapa Njoro, nafikiri walipoteza watu wawili, watoto wawili, na huyo mama sijui kama mnajua ni blind, she's blind, and the county government was never seen there. There is a blind. Those two kids, primary kids, were breadwinners wa huyo mama. Wakati walienda kulima viazi, wakirudi kwa nyumbani, wakaanguka kwa mto, wakakufa. Sasa, sisi tunaonekana tumekimbia kila pahali. Si hata hapa tulikuwa hapa Nakuru West, which is okay. Hapa West tulikuwa wakati nyumba yao ilini. Na hii nae ya mama, blind, hana macho, anategemea hao watoto wawili. Na disaster CEO ametoka hiyo Nesuit ward. Kwa hivyo tafadhalini, unajua maneno mengine unasikia unaongea, unasikia kulia. Tafadhalini mchukue hiyo, mchunge, muulize hiyo disaster management. Kwa nini pesa tumelete 600 and something million katika county, lakini tunaonekana tunategemea pande, wafungue macho, waone hii flood disaster iko kila pahali, ili yoyote analia na tunaona kuna watu wanakufa tuwe hapo. Kwanza hiyo amnesuit tafadhali. Huyo mama analia. Na hiyo machozi ya mama ni blind itatushika. Tafadhalini. Kwa hiyo machache na mengi nimemaliza na recognize the former governor hapa na all the elected leaders. Asante. Asante sana. Mungu amsaidie, ambariki. Na mimi mtaniona hapa, nitakuja hapa vile tu Gikani anasema, hakuna haja kusemanga tutatoa 100 ama 200. Wacha tutue tunakuja, tusukume mjengo, tusukume hiyo choo tumeambiwa na chair pale, tuone vile tutafanya tusaidie hii kanisa yetu. Kwa sababu kiwa senator wa Nakuru County, kanisa zote ni zako. Asante na Mungu awabariki. Thank you, God bless. Bless. Asante sana dada yangu, tumpigie ni senator wetu makofi. Hiyo makofi haijatosha kwa senator. Asante sana.